Kiwanja kinauzwa Kigamboni Kibada, bei milioni 90. Kiwanja ni hichi, square mita 1000 Kigamboni Kibada, block 19. Hichi kiwanja upande ule wa kulia tayari kina fensi na upande wa nyuma kina fensi. Kiwanja ni corner plot kama unavyoona mtaa wake. Mtaa wake ni huo, na hawa ndio majirani. Majirani ni yao. Kiwanja hichi ni corner plot, upande wa kulia kina fensi na upande wa nyuma kina fensi. Bei milioni 90 Kigamboni Kibada, bloku 19, square mita 1400. Kiwanja ni kizuri sana, kiko kilomita 1.5 kutoka barabara ya lami. Kiwanja ni hichi kama unavyoona, kilomita 1.5 kutoka barabara ya lami, kilomita 9 kutoka feri, na ni kilomita 7 kutoka darajani. Kiwanja chetu ni hichi Kigamboni Kibada, bloku 19. Kiwanja ni corner plot kama unavyoona mtaa wake. Bei milioni 90, square mita 1400. Upande wa kulia kina fensi na upande wa nyuma pia kina fence. Kiwanja ni corner plot.